Rais Ruto ataendelea kupanda miti na Roslinda Soipantuya katika azma yake ya kuboresha misitu nchini na kupambana na tabia nchi. Hii ni iwapo bunge litamuidhinisha Soipantuya. Huyu ni waziri anaitwa Soipantuya. Huyu mnaona kama ni msichana? Huyu alikuwa girlfriend yangu zamani. Sasa anang'ang'ana na mimi. Sasa mimi ni mtu ya shida mingi, mara ananiombea, mara ananifanya nini, lakini amenifanyia kazi mzuri. I want to request the media to report responsibly. Reporting, celebrating, encouraging violence, destruction of property, anarchy, mayhem is irresponsible. And if the country goes the wrong direction, there will be nothing to report and there will be nowhere to report from. So we must all act responsibly.